السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، لوجيجي ويتو وليواندا شغلي هي وكاتكوسانيا أبا لتنبوي نكوثامي وليشوفانيا دون aliyotangulia kusema bali ya kuwa shekhe wa kata, lakini shekhe wangu, mwalimu wangu, huyo kile alichosema siwezi kuongeza chochote kwenye maneno yake nisije nikaharibu. Lakini yuko Shekhe Maji hapa, ndugu yangu hali nimemwona, kuna mbunge wetu naye ameingia muda huu na ujumbe wake maalum. We wale wote wote kwa nafasi walizonazo mbalimbali, nisamehe ule ujinga wangu wa itifaki, lakini naamini nitakuwa sikukosea sana. Sote kwa ujumla wetu mwanadamu wanatakiwa apitie kwenye hatua nne. Hatua ya kwanza, aidha kama yeye ni mgeni kahamia pahala, inaanza hatua ambayo wazungu wanaita persecuted. Ukiwa mgeni, ukihamia, unahisi wenyeji kama wanakusukuma sukuma hivi, lazima ufanye jitihada ili ukubalike kwa wenyeji. Ukiwa si mgeni, ni mtoto wa pale, hatua ya kwanza unayopitia unakuwa ignored, watu wanakupuuza. Maamuzi yakifanyika, wewe hushirikishi, mtoto mdogo. Lakini unatakiwa uhame kwenye hatua hiyo, uje hatua ya pili inaitwa present, ya kuonyesha kwamba na wewe upo. Haitoshi kuwa upo tu, hatua ya tatu inaitwa effective, kule kuwepo kwako kutoe matokeo mazuri kiasi kwamba watu wa eneo lile wakuhisi katika namna nzuri. Ukipita hapo, unakuja kwenye hatua ya nne ambayo inaitwa admire. Watu sasa wanakutamani, wanaambiana, bwana tungependa uwe kama fulani. Hatua hizi zote ili uzifikie, ni lazima ujifunze na uishi katika maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alifiwa na mama yake akiwa na umri ule mdogo wa miaka sita, akalelewa kule kwa babu yake mpaka anatimiza umri wa miaka mingapi, wanafunzi wanajua, minane, si ndio? Alipofika umri wa miaka minane, anakwenda kulelewa na ami yake. Anakwenda kule, familia ina watoto wengi, hali yao ya kimaisha sio nzuri. Anafanya kazi ya kuchunga mbuzi kwa watu wa Maka ili apate ujira, na yeye alikuwa anachangia nyumbani. Unaona, imeanza kutoka kuwa ignored, imekuja kuwa present, anakwenda kuwa effective. Anafanya kitu cha kuchangia nyumbani. Wengi kwa kuwa ni vijana hapa na watoto, hii kufikirishe kwenye mapenzi yako kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe una miaka mingapi, na kwenye huo umri wako unafanya nini kusaidia nyumbani? Au kazi yako kugundia remote na wadogo zako tu? Ana miaka minane, anachunga mbuzi kwa watu wa Maka ili apate ujira, anasaidia nyumbani. Ana miaka kumi na mbili, anafanya kile kinachoitwa international trade, biashara za kimataifa. Anasafiri na ami yake kutoka pale kwao Maka, anakwenda Sham. Alifikia Basra umbali wa kilomita 1522. Wewe una miaka mingapi? Ukiambiwa hata kuna kuchukua mkaa tu Mbagala, unaanza visingizio, nitakamatwa na askari, itakuwa hivi. Ili mradi ubakie usifanye chochote, unakamata remote, unagombana na ndugu zako.
miaka 12 anafanya biashara na safari. Miaka 25 anafanya kazi kwa Bi Khadija. Kazi ile anatumwa, anakwenda, anafanya biashara, anarudi na faida. Wewe una miaka mingapi na unafanya nini? Miaka 35 Makureshi wanagombana nani ataweka jiwe jeusi pahala pake. Wanakubaliana muamuzi awe wa mwanzo atakayeingia msikitini pale. Anaingia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasemaje? Rawina bil amin. Angalia amekuwa ajmaya. Kila mtu anatamani kuwa kama yeye. Anasema bwana kama ni yeye tumekubali atakachoamua ni sawa sawa. Wewe una miaka mingapi? Na je wewe ni sehemu ya tatizo kwenye familia yenu au kwenye suluhisho? Wewe ukitokea kwenye vikao vya familia watu wanasema jamani kaingia au wanasema alhamdulillah? Tujifunze. Kama nilivyosema unaanza kuwa ignored, watu hawakujali wakikaa kwenye vikao. Unakuja present, unakuwa effective, unakuwa admired. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kapitia hivyo, sisi tujifunze. Haya yatufanye tufikiri, yatufanye tujiulize. Na ukibaki pale pale kuwa ignored, manake akili yako haiko sawa. Kwamba sasa una miaka 20 lakini ushirikishi kwenye maamuzi yoyote, na hata nyumbani wakikaa wakisema tumsubiri fulani na jamani, mbona tunataka kupoteza wakati? Hata sema nini huyu? Kwa sababu bado umeganda kule kwenye kuwa ignore. Kuna swala linakuja la maamuzi ya kwenye mtaa ambao ndo tunaelekea. Wewe nafasi yako ni wapi? Kwa haya yatufikirishe, yakitufikirisha tufike pahala pa kujitambua na kuanza kuchukua hatua. Kwamba hatua anazopitia mwanadamu ni nne. Kwanza inaanza kwamba hakuna mtu anakujali zaidi ya kupewa kula na kulala. La pili, lazima ifike pahala watu wajue upo. Tatu, lazima uwe effective, uwepo wako uwe na matokeo mazuri. Na mwisho, watu wakutamani kwa matendo mazuri unaoyasimamia na kuyafanya. Tukisimamia haya, tutakuwa tumemuiga, tumemwenzi, tumempenda na tumemfuata bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika namna iliyo nzuri anaoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.